Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngwenja TV. Leo Ngwenja TV imetembelea Tabata Lelini na kukutana na wazee mbalimbali, haswa wazee wa mila. Tumeona tufike kwa wazee wa mila ili kuweza kubadilishana mawazo ya hapa na pale na kuona maswali yale ambayo jamii wamekuwa kijiuliza, huenda yakapata majibu muafaka, hasa kuhusiana na maswala ya ukame. Kuna wakati ambapo unakuwa wa masika lakini mvua inakuwa haipatikani, na ikipatikana inakuwa ya gharika, na wakati mwingine sio gharika tu, basi inaweza ikaja mvua lakini likaalika jua na mazao yakakauka. Sasa leo nina mzee hapa ambaye anaitwa Dr. Panduka, ambaye huyu ni mtaalamu wa siku nyingi kabisa na ni mzee wa mila. Hata tueleza, karibu mzee wetu, uweze kutueleza nini madhara au labda ukosefu wa hizi mvua inatokana na nini? Je, ni uharibifu tu wa mazingira au mabadiliko ya hali ya hewa, au kuna teknolojia gani ambayo wataalamu wanashindwa kuitekeleza na hatimaye kusababisha ukosefu wa mvua? Aha. Labda tukizungumzia swala la mvua ama labda tija ya kilimo toka hapo zamani na sasa hivi, kidogo kuna tofauti mkubwa. Kila mtu anasema chapake, lakini mimi hasa nimebezi kwenye mambo ya mila, tazungumzia kimila. Kama kuna mwana sayansi atazungumzia huko, na mtu mwingine. Hasa ninachokijua mimi ni kwamba uhusiano kati ya mvua, ukosefu wa mvua na baadhi ya maradhi ya sasa hivi ina uhusiano wa karibu na mizimu. Tukizungumza mizimu, sisi wa Afrika asili yetu ni mizimu. Mizimu namaanisha mababu zetu hao waliopita. Sababu kipindi nimezaliwa mimi, watu walikuwa wakikosa mvua, tunapanda milimani kule na kondoo, tunachukua mua wa mistari mistari, tunaita mua wa gondo kienyeji kwa lugha yangu mimi. Wazee wanafanya matambiko pale na maji kwenye nani mtungi, wanatambika mkiwa kule juu, mvua inaporomoka mnarudi naye. Hayo ni baadhi ya mambo tumeyaona. Na kuna sehemu mbalimbali ilikuwa inatokea namna hiyo. Labda watu wananchi mbalimbali kwanza wangependa kujua wewe ni nani, uko wapi, unajishughulisha na nini, na hii mada ambayo unayoshiriki hapa unafikiri iwape faida gani hawa ambao watu wanakusikiliza hapa Ngwenja TV? Aha. Kwanza nafikiri mimi naitwa Dr. Panduka, ni mtaalamu wa tiba za asili na mtafiti wa mambo ya kale. Maana nikisema asili, jadi, moja kwa moja inabezi kwenye mambo ya kale. Kuanzia hiyo dawa ambazo nafanyia tiba zangu, pia huwa nazunguka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali kutoka nchi ya Ukerewe, visiwa vya Ukara huko, Dodoma, na kwenda paka Singida. Juzi kati hapa nilikuwa Minyuge, Singida ndani kabisa. Nimekwenda sehemu pale ya mizimu, wanachemka maji ya moto hivi. Kuna mambo nimetafiti, nimekwenda Bukoba. Kuna msitu pale umetunzwa Bukoba. Sehemu za Kashozi kule, kamlima kale. Utakuta pale mambo ya asili. Ukienda Ngende huku Lindi, unakuta mambo ya asili. Ukipanda Malinyi huko, Morogoro, utakuta kuna jadi. Ukienda Tanga kuna jadi. Kwa hiyo yale mambo ya kimila wazee wetu waliyashika, wakayafuata watu wa kale. Mvua zikawa nyingi. Zamani mtu akilima hapa na hapo jirani tu utakuta kapata gunia 5-6 maharage au mahindi. Sasa hivi eka hapa na huko mtu kapata gunia 7. Hapa kuna uhusiano ambao nafikiri nitauzungumza baadaye. Tungependa kufahamu, uelezee tu ili watazamaji waweze kuelimika na jambo hilo. Endelea kuelezea. Sasa labda nikisema jadi, babu zetu sisi wakati tunakuwa zamani, ilikuwa hamna mambo ya TV haya. Jioni mnakaa na bibi, mnasimuliwa au na babu. Bana sungula akasema hiki na hiki kinafaa, hiki na hiki hakifai, hiki. Lakini pale ilikuwa kama ni misemo ile. Nyinyi ambaye ni watu mnazungumzwa pale kwa mafumbo. Unajua kumbe ala, mtu fulani na mtu fulani kutoa neno huku kulileta huku na nini, inaleta fitina. Yale ni maonyo ya kijani ambayo paka sasa nafikiri kama tungeyatumia yangeweza kutusaidia. Kutusaidia kivipi labda? Nakumbuka wazee wa zamani, utakuta kuna msitu umehifadhiwa, unajua kule msiende kuna mizimu, kuna majini kule. Wazee wanafanya fanya mambo ya mila, lakini kumbe
pale mahali ni chanzo cha maji, ule msitu ndio unahifadhi maji pale, unakuta kuna kichemchem pale, maji yanashuka, watu wanapata maji mazuri kabisa mwaka mzima. Wakati huo hakuna maji ya Baresa, sijui ya Moya nani, hapana, watu wanapata maji freshi kabisa ya Mwenyezi Mungu, hayana kemikali wala nini. Kwa hiyo hata maradhi madogo madogo haya yalikuwa hayapo. Lakini sasa hivi ukiwaambia watoto pale pana mizimu au msitu ule, unakuta yote imefyekwa mbao. Kwa mfano nilitembelea nyumba ya Mungu kijiji kimoja chenye Binda. Hapo mahali ndio kilipo kiti cha Mungu. Wazee walikuwa wakipata matatizo wakati ule wanakwenda pale. Wanatambika, wanaomba, Sasa kama ni kile kiti au ni Mungu mwenyewe, lakini ule mkusanyiko wao, Mwenyezi Mungu alikuwa anajibu, matokeo yanapatikana. Mlima Kilimanjaro kwa mfano. Njaro Kichaga, ni Mungu. Kwa hiyo kile kilikuwa kilima Mungu. Wazee wakiwa na shida wanakwenda kule, kwamba jamani, kule ni sehemu ya kwenda kuabudia kule mambo ya mizimu. Kwa hiyo watu kule hawakanyagi, hukati hata mti kule. Hata barafu Mlima Kilimanjaro ilikuwa imeshabiri. Mvua nyingi. Lakini leo hii mpaka mtu akamatwe na polisi kule mlimani. Lakini bado unamkuta kakata mbao anafukuzana na watu wa serikali. Sasa kama miti itakatwa, barafu haiwezi kuwepo. Tija haiwezi kuwepo. Kwa hivyo basi lazima tuseme kweli mizimu ilikuwa imesaidia kiasi fulani.